Hujambo mwanafunzi, natumai ya kwamba yu mzima. Karibu katika somo letu la Kiswahili. Na leo nataka tujifunze kuhusu matumizi ya hiki na hivi. Watu natumia hiki wakati gani? Watu natumia hiki kuonyesha kitu. Watu natumia hiki kuonyesha kitu ambalo jina lake linaanza na ki. Kwa mfano, tuna neno kiti au kitabu. Nikitaka kuonyesha kitabu, kwa mfano, tasema hiki ni kitabu. Tasema hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu. Kwa wingi tasema vipi? Kwa wingi tasema hivi ni vitabu. Hivi ni vitabu. Kumaanisha neno hiki kwa umoja, kwa wingi tabadilika kwa nini? Hivi. Hiki ni kitabu. Hivi ni vitabu. Kumaanisha kwamba hiki inatumika kwa umoja, kwa wingi hiki inabadilika kuwa hivi. Hiki kwa umoja, kwa wingi hivi. Kwa mfano, hiki ni kijiko. Hiki ni kijiko. Kwa wingi itakuwa hivi ni vijiko. Hiki ni kijiti cha mwanafunzi. Hiki ni kijiti cha mwanafunzi. Kwa wingi itakuwa hivi ni vijiti. Hivi ni vijiti vya wanafunzi. Ukiwa na kitabu chako cha Kiswahili, ukurasa wa 170, wameandika hapo matumizi ya hiki na hivi. Nataka tusome pamoja. Hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu kwa umoja. Kwa wingi itakuwa nini? Kwa wingi itakuwa hivi ni vitabu. Hivi ni vitabu. Hii inabadilika kuwa vi. Kitabu hiki ni kizuri. Kitabu hiki ni kizuri. Kwa wingi tujaribu pamoja. Neno kitabu kwa umoja, kwa wingi tabadilika kwa nini? Vitabu. Kitabu, vitabu. Hiki, hivi. Vitabu hivi ni kizuri. Neno kizuri litabadilika kwa nini? Vizuri. Kitabu hiki ni kizuri. Vitabu hivi ni vizuri. Hiki ni kijiko. Hiki ni kijiko. Hiki ni kijiko kwa umoja. Kwa wingi itakuwa nini? Kwa wingi itakuwa hivi ni vijiko. Kisha nikisema kijiko hiki. Kijiko hiki ni cha mwalimu.
kiandiko hiki ni cha mwalimu. Kijiko hiki ni cha mwalimu. Kwa wingi itakuwa nini? Vijiko. Hiki itabadilika kwa nini? Hivi. Ni cha. Cha itabadilika kuwa nini? Tulisema ch, inabadilika kuwa vi. Kwa mfano tuna neno chakula. Kwa wingi itakuwa nini? Vyakula. Vijiko hivi ni cha. Cha itabadilika kuwa vya. Mwalimu kwa umoja. Kwa wingi itakuwa vijiko hivi ni vya walimu. Sentensi ingine. Hiki ni chakula. Hiki ni chakula kwa umoja. Kwa wingi, hiki itabadilika kuwa hivi. Hivi ni chakula. Tumesema inabadilika kuwa vil. Hiki ni chakula. Hivi ni vyakula. Hiki ni kiatu. Hiki ni kiatu. Nataka useme kwa wingi, hiki ni kiatu itakuwa nini? Nataka useme, hiki ni kiatu kwa wingi itakuwa? Itakuwa hivi ni viatu. Kiatu hiki kinapendeza. Kiatu hiki kinapendeza. Kiatu hiki kinapendeza. Na tutasema hiyo kwa wingi. Kwa wingi itakuwa nini? Kiatu hiki kinapendeza. Itakuwa viatu. Hivi vinapendeza. Viatu hivi vinapendeza. Nataka tusome pamoja. Tuanze. Hiki ni kitabu. Hivi ni vitabu. Kitabu hiki ni kizuri. Vitabu hivi ni vizuri. Hiki ni kijiko. Hivi ni vijiko. Kijiko hiki ni cha mwalimu. Vijiko hivi ni vya walimu. Hiki ni chakula. Hivi ni vyakula. Hiki ni kiatu. Hivi ni viatu. Kiatu hiki kinapendeza. Viatu hivi vinapendeza. Sasa tumesema hiki tunatumia kwa umoja. Kwa wingi neno hiki inabadilika kuwa hivi. Na tunatumia neno hiki kuonyesha kitu. Kitu kipi? Kitu ambacho jina lake linaanza na ki. Tumeongea kuhusu kitabu. Tumeongea kuhusu kijiko. Tumeongea kuhusu chakula. Tumeongea kuhusu kiatu. Hata tuna kijiti. Kijiti kwa umoja. Kwa wingi tulisema ni vijiti. Natumai ya kwamba umeelewa kitu. Kabla sijamaliza, mtakuja kwenye vitabu vyenu ukurasa wa
ukurasa wa mia moja, ukurasa wa 171. Hapo kwa zoezi umeambiwa tunga sentensi ukitumia picha zifuatazo. Picha ya kwanza tuna kifutio. Haya, utatunga sentensi yako. Kwa mfano, kifutio hiki ni cha mwalimu. Kifutio hiki ni cha mwalimu. Kwa wingi hapo utasema vifutio hivi ni vya walimu. Utaendelea. Kimaliza, kwenye ukurasa wa 172. 172 hapo chini ba wamekuambia uandike kwa wingi. Kwa mfano, nambari ya kwanza, hiki ni chumba kwa umoja, hiki ni chumba kwa wingi tutasema hivi ni vyumba. Natumai ya kwamba umeelewa na kutakia siku njema.